Siku zote kwenye timu yoyote ile ya mpira wa miguu inakuwa na vitu vitatu vya msingi. Tunasema football club inaundwa na vitu vitatu. Moja, inaundwa na management kwa maana ya uongozi. Pili, inakuwa na mashabiki. Tatu, inakuwa na wachezaji. Ndio. Hizi ndo nyenzo tatu ambazo zinaifanya timu yoyote ile ya mpira wa miguu iwepo. Hata ikiwa timu ya mtaani bado utamkuta kiongozi, utakuta ile timu ina shabiki, anaweza kaa ni mmoja lakini ndo ni shabiki wa hiyo timu. Lakini pia watakuwepo wachezaji ambao wanafanya hizo shughuli sasa za kimchezo wa mpira wa miguu. Ukiwaangalia Simba Sports Club, unajua kwenye ramani ya mpira wa Tanzania ili uweze kuona changamoto au kuliona tatizo, kuliona anguko, mara nyingi tumekuwa na kasumba ya kujiangalia wenyewe kwenye vioo. Unaangalia kile ambacho Simba walikifanya wakafanikiwa, nyakati zile glory days za Simba zilivyokuwa, walikuwa wanaishi vipi, na sasa hivi ambapo wanapitia wakati mgumu wanaishi vipi. Pale unaweza ukaanza kupata mzizi ama tiba ya kuweza kutibu tatizo lako lilivyo. Kwa sababu nachokiamini kwenye mpira wa Tanzania, upande wa vilabu Simba, Yanga, Azam FC. Sasa kwa sababu ya Azam ni kesi nyingine, kwa sababu ile ni taasisi ambayo inamilikiwa na mtu binafsi, ila hizi timu mbili za Kariakoo ni timu za wanachama. Pale ndo unaweza ukalinganisha timu A na timu B. Sasa kwa kesi, kwa scenario ya Simba ilivyo sasa hivi, unaangalia Simba kipindi kile wanafanya vizuri kwenye mpira wa Tanzania. Simba wamefanya vizuri kwenye soka la Afrika, kitu ambacho kiliwapelekea wao kupanda kwenye vile viwango vya ubora. Simba walikuwa wanafanya vitu kwa usahihi, vitu vingi. Moja, Simba walikuwa na uongozi ambao ulikuwa uko imara kwa kiasi kikubwa sana. Yaani ilikuwa inawezekana wakawa na mapungufu baadhi ya watu kwenye ule muundo wa kiuongozi wa Simba Sports Club, lakini ilikuwa ni nadra sana kuona vitu vikiwa vinavuja vinatoka nje. Kama ambavyo sasa hivi unaweza ukasikia kuna kiongozi fulani anasema hiki, kuna kiongozi fulani anamtuhumu hiki, kwenye vyombo vya habari taarifa zinatoka tu vizuri. Simple. Kuna jasusi sio anavujisha. Kwa simply vitu vinapatikana, vitu ambavyo havikutakiwa kutoka nje, lakini sasa hivi vinatoka nje. Ni kwa sababu gani? Inaonekana uongozi wa Simba Sports Club umeteteleka kwa kiasi fulani, kitu ambacho sasa matokeo yake unakuja kuyaona kiwanjani. Kwa sababu kama determination, maono ya uongozi, utashi wa uongozi, tunasema ile ambition and wishes, ule utashi na maono ya viongozi kama hayako sawa, lazima mlengo wenu pia utatofautiana. Kwenye ule mlengo kutofautiana, utachagiza kupandikiza ile mbegu mbaya kwa wale watu ambao mnawaongoza. Matokeo yake sasa kinachokuja kupatikana mwisho ni kukosekana kwa ufanisi wa utendaji kazi. Sasa ukirudisha kwenye timu ya mpira wa miguu Simba Sports Club, hiki kinachotokea kiwanjani ni kwa sababu kimeanzia mbali. Hizi ambazo tunaona hivi viashiria kwenye uongozi ndio vinakuja kupelekea ya matokeo duni ambao Simba Sports Club wanayapata kwa msimu huu. Lakini kitu kingine unakuja kuangalia, Simba kipindi kile wanafanya vizuri, lilipokuwa linakuja swala la usajili. Nishai kumsikia Field Marshal Hassan Darari akizungumza, sisi hatukuwahi kufeli kwenye usajili kipindi ambapo tulikuwa na marehemu Anspop. Unapomtaja Anspop unakuwa moja kwa moja umewataja wachezaji wengi mastaa ambao walisajiliwa Simba na wakaja kufanya vizuri. Sasa kwa sababu tuna changamoto, wenda ni ya kinchi, wenda ni ya kitaifa, hatuna ile succession plan kwa maana ya kuwa na mpango endelevu kumwandaa mbadala wa mtu anayefanya vizuri akiwa bado yuko pale. Huwa tunataka kufanya replacement. Simba hawakuwa tayari kuenda kwa sababu Anspop, tunazungumza ni mzee wetu ambaye Mwenyezi Mungu kampumzisha. Simba walipoenda kumtafuta mbadala wa Anspop, waliyekuja kumpata, viatu vile vya Anspop vinaonekana bado kuwa vikubwa kwake.